Wakenya wote waliungana pamoja kama kitu kimoja. Jaramogi alienda katika bunge akasema, Mr. Speaker, Jomo Kenyatta and all those who are detained with him were and are the true leaders of our country, and their continued detention by the colonial government offends the consciousness of our people. Wakati huo wengine wa Afrika ambao walikuwa wabunge walimkanusha Jaramogi, wakasema ati those people were leaders at that time but were not elected by anybody, we are now the current leaders. Lakini Jaramogi alisimama imara, Wakenya wakaungana pamoja, watu wa Murang'a wakasema Jaramogi amesema ukweli, Eldoret wakasema ukweli, Mbasa wakasema ukweli. Ndio kaanza mambo yanaitwa Uhuru na Kenyatta, mpaka uhuru ikapatikana. Uhuru wa Kenya ilikuja kwa sababu ya umoja ya Wakenya, and we want Kenyans to continue to remain united, and Kenyans will be united, we must also speak truth to power. Mwambia truth to power, hapana tishwa, hapana ogopa. Unaogopa nini? Lakini unaogopa. Kwa hivyo sisi kama Wendawazimu, si Wendawazimu, tunaweza tukuelewana, sivyo? Huyo bwana seneta ananiambia mimi ati yeye amekuna sawa, ameangalia sawa, si nani alituma yeye afile sawa? Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sisi zaidi akipiga kelele huko, mimi naangalia tu, najua atapoa. Sisi tumesema tumetuma sasa watu wetu jopo kazi, yeye ameleta watu yake na tumeleta watu yangu, waongee wakelewana sawasawa. Lakini sangini mimi naongea hiyo kweli, gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi, hapana ni weka tena mzigo mwingine juu yake, punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe, mimi niweze kuambia wewe tu, punda imechoka. Tutaongea wakati mwingine. Asanteni sana, Mungu awe nami kwa ujumla. Asante. Asante sana.